Habari, Kumenya Studios tunafanya huduma ya kurekodi audio yenye quality kubwa kwa gharama nafuu. Sasa tunakukaribisha katika ofa ya mwezi Juni kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2024 ambapo tutakufanyia audio production kwa gharama ya punguzo ya 30% ya gharama ya kurekodia. Hii ni kwa waimbaji wote ambao wanahitaji nyimbo, yani single au album, lakini pia kwa wale wanaohitaji matangazo ya promotion ya biashara zao. Wote mnakaribishwa Kumenya Studios.